Hayo yamebainishwa wilayani Babati mkoani Manyara wakati wa hafla fupi ya utoaji tuzo za kimataifa za WWF kwa jumuiya za hifadhi za jamii za wanyamapori Burunge. Mwenyekiti wa muungano wa jumuiya hizo Amiri Mataka amesema tayari kumekuwa na faida nyingi zilizopatikana kutokana na uanzishwaji wa jumuiya hizo ikiwemo ulinzi wa wanyamapori na mapato yapatikanayo kutokana na aina ya utalii unaofanyika katika maeneo hayo. Usimamizi na uendeshaji wa hifadhi za jumuiya zetu umefikia mahala patamu, maana matunda yake kwa ustawi wa jamii yameanza kujitokeza wazi na kuwashushua wote waliokuwa na wasiwasi juu ya usahihi wa sera za ushirikishwaji wa wananchi katika uhifadhi wa maliasili. Si rahisi, kuna wengi ambao wana sababu moja au nyingine, labda moja wapo inaweza kutokuelewa, lakini wanajaribu kujaribu kupambana na juhudi hizi, na wao ningewashauri sana wajaribu kufanya kazi karibu sana na jamii hii ili kuhakikisha kwamba rasilimali za maliasili zinafaidisha wananchi kwa muda mrefu.